Fursa hii kuwakaribisheni nyinyi nyote kwa niaba ya Wakristo wote wa parokia yetu ya Shitori, na kwa njia kipekee sana kuwakaribisha mapadri wetu 12 ambao siku ya leo wamekuja hapa kwa ajili ya misa ya shukrani kwa kipaji cha ndugu yetu Mkulundu Erick Ndombi, umwana wa indejeho na munyu. Father, tunasema sana, asante sana, na Mungu akubariki. Karibu sana utuongoze katika ibada ya misa ya shukrani. Nukushiriwi mkulu tunashiru kuranga na langa vene hango vesebo zwa kuwode shina. Karibu msahu luna Mungu. Mirembe. Thank
Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyote. Viwe pia na roho yako. Ndugu na dada zangu, wapendwa katika Kristu, na wakaribisha katika ibada hii ya misa. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutukomboa na kutujalia zawadi ya upadri ili kupitia kwetu hata ingawa tuna udhaifu tuweze kuleta ukombozi wake Bwana wetu Yesu Kristo kwa watu wote duniani. Na tuombeane sisi wenyewe kwa wenyewe kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuturehemu na kutujalia neema zake na kutuongoza hadi kwenye uzima wa milele. Hivyo ndugu zangu, tujute dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungania Mungu Mwenyezi. Nani ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote. Nani ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Se você morre, não me esqueça.
Ee Mungu, umependa nisimamie familia yako, si kwa ajili ya masaili yangu mimi, bali tu kwa ajili ya neema ya ajabu ulionijalia. Basi uniwezeshe kutekeleza vema huduma za kipadre. Unijalie niliongoze taifa unalonikabidhi wewe, unayeongoza mambo yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.